watu wa Kirinyaga, sisi tutawashukuru milele. Muko na PF ambaye kila siku ni vitisho, na nyinyi mmekataa kusikiza na mnafuata William Samoei Ruto, rais wetu. Muko na viongozi hapa walitutisha sana, ati oo sisi tukitoka UDA imeisha. Na mimi hata wakati walitoka ndio naona UDA imepanda kabisa. Ni ukweli ama ni uongo? Nyinyi bado mukaonekana hamjatosheka na vitisho, mukaletewa dada yetu ambaye tunaheshimu ati akuwe running mate wa Raila. Na mimi nataka niambie dada yetu, wewe hawakupendi ni kukutumia, wanakutumia vibaya. Si ni ukweli? Hawampendi ni kumtumia, wanamtumia vibaya. Na ukisikiza zile shida tumesikiza hapa leo, vijana wa mama, yule mzee wa ile upande ingine ako miaka 80, deputy yake ako 70. Sasa hao watu wanawezana na hizi shida mmesikia hapa kweli? Watawezana nazo? Kwa hivyo mimi sitaki nichukue muda sana, nataka niwashukuru kwa sababu for the first time Kenya is united kwa rais ambaye hatumchagui kwa sababu ya kabila yake. Tunamchagua ili atusaidie turudi enzi za Kibaki, watu waweke pesa mfuko.